cheka tu, cheka tu. Akanambia, Lazizi, natamani utambue vile ninavyo kufikiria. Ya laiti ungamue, ninavyo kupenda dia vile ulivyo ni kama tia vile ulivyo ni shikilia. Yani mpaka chini unanishughulikia, jua mimi sitaki kulia. Na iwapo chozi litanitoka basi lio la raha na sila kujutia. Akasema mahabuba, unajua sauti yako nzito huashiria kidume rijali, so nami nataka halali. Njoo niponye nami nipate afadhali, iwe kwenye shida, raha, madhila na muhali. Wajua wasiojua mapenzi ndio wanasifia halua na asali. Check out, check out.